Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Ilikuwa ni hafla ya kipekee inayosherekea kila mwaka, na leo kila mwananchi alikuwa na hamu na gamu kuhudhuria hafla hiyo. Watu wengi walijitokeza kwa mapambo mbalimbali kusherekea siku kuu ya leo. Kenya inchi yenye baraka. Kenya inchi kipenzi chetu, taifa la kuenzi. Mchezo wa taekwondo nao ukawa mojawapo wa kivutio. Si watoto, si akina mama, si vijana, wote walionyesha umaarufu wao. Michezo ya sarakasi pia ilifurahisha waliofika ugani Nyayo kwa maadhimisho hayo. Kando na sarakasi, mashairi ya kizalendo yaliporomoshwa. And with others, a friend to the nations of the world, a flame with generosity, a glow with compassion. Na baadaye rais wa jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta aliwasili. Hata hivyo aliwapungia wananchi mkono, lakini ni wachache waliokuwa wakipunga yao. Tukulia nilivyosema, ndege aina ya Dash 8. Hafla hii ingefanyika vipi bila ndege za wanajeshi kupaa angani? Gwaride ya siku ya leo, ikiwa ni pamoja na Kenya Defense Forces Sergeant Major, Warrant Officer 1 John Mudhoka, Warrant Officer 1 William Ogutu ambaye ni Kenya Army Sergeant Major, Kenya Air Force. Hatimaye mambo yakajipa hadi tamati ya sherehe. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Kaimba.